Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Top 10 TV. Leo nataka nizungumzie njia rahisi sana ya kuondoa tatizo la kukosa choo. Au wengine kwa kizungu tunasema constipation. Mtu unakuta umekaa siku 3, 4, wengine mpaka wiki kabisa hujapata choo. Unakuta tu unatamani kwenda chooni, lakini ukienda pengine inatoka tu gesi na vitu vya hivyo, lakini kupata choo ile kabisa unashindwa kupata, au hata kama ukipata unapata choo kama mbuzi. Hiyo inakuwa sio sawa sawa, lazima kunakuwa kuna tatizo hapo. Sasa nataka nikupe njia rahisi sana ambayo inaweza kukusaidia kuliondoa hilo tatizo kabisa kwa muda mfupi. Ziko njia kadhaa, lakini nitakupa njia kubwa 3. Njia ya kwanza, unapaswa kunywa maji mengi ya moto. Yaani wewe unayesumbuliwa na hili tatizo la kukosa choo, chukua maji mengi ya moto. Haya maji umoto wake uwe kama vile chai. Unakunywa hayo maji mengi, niko na maana chukua maji kama lita 2 hivi, alafu yanywe yote ndani ya saa 1. Utakapomaliza kunywa hayo maji, tayari utaona choo kimefungua. Sasa kama hili tatizo limekusumbua kwa muda mrefu, basi tumia hii dozi kwa siku 3. Yaani kunywa maji lita 2 leo, kunywa maji lita 2 kesho, kunywa maji lita 2 kesho kutwa. Lakini hii lita 2 ya maji ya moto unakunywa ndani ya saa 1 tu. Ndani ya saa 1 hiyo lita 2 iwe imeisha. Hili tatizo litakuwa limekwisha kabisa. Njia ya pili, rahisi sana, unapaswa kutumia vyakula vyenye fiber. Vyakula hivyo vyenye fiber ni kama vile njegere, maharage, njugu na vyakula vingine ambavyo vinakuwa vina fiber. Nafikiri wengi tunavifahamu, vinavyofanania na hivyo nilivyovitaja. Vyakula hivi vinakusaidia kuweka system ya digestion iwe vizuri, system ya mmeng'enyo wa chakula iwe vizuri. Na kama hiyo system itakuwa vizuri, basi hata uwezekano wa kupata choo inakuwa ni rahisi sana. Lakini njia ya tatu, unapaswa kula vyakula vya mboga mboga na matunda. Yaani kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Mboga mboga na matunda yoyote, sio lazima tunda fulani au mboga mboga fulani. Mboga mboga tu na matunda, kula kwa wingi, utaona ili tatizo la kukosa choo linakwisha kabisa. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kumeza dawa, sijui labda ninywe dawa kufungua, hapana. Hizi njia tatu ambazo nimekupa, kama ukizitumia vizuri, utaona mambo yamekwisha kabisa. Na huna haja ya kutumia zote tatu. Chagua moja ambayo unahisi kwako ni rahisi. Kama utaamua kula vyakula vyenye fiber, basi kula maharage mengi au kula njegele nyingi. Sio na kula vijiko 6 au bakuli moja, hapana, kula mengi. Kama umeamua kusema mimi nitakula mboga mboga na matunda, basi tumia mboga mboga na matunda tu kwa wingi basi. Na kama umeamua kusema na kunywa maji, basi kunywa maji hayo kama nilivyoelekeza, utaona tatizo limekwisha kabisa. Lakini sasa kwa wewe ambaye ulikuwa una hilo tatizo kwa muda, unataka liishe alafu likome kabisa, basi unaweza kuanza na kunywa maji ili choo kifungue, alafu uendelee kula hivi vyakula ambavyo nimeelezea hapo, utaona hili tatizo limekoma kabisa. Kwa ni njia ni jambo ambalo linatibika kirahisi nyumbani bila kutumia dawa. Ni hivyo vitu nimekutajia tu hapo, utaona kila kitu kimekaa sawa sawa. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni au na jambo lolote linakusumbua la kiafya, unatamani kupata usaidizi kutoka upande wangu, usisite. Unaweza kunipigia simu, namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguli. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kuondoa tatizo hili la kukosa choo. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.